tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Bwana chungaji hapa mbele, Bwana anaonyesha kanisa kama ya mviringo. Bwana anaonyesha kanisa kama ya mviringo. Anaenda kutenda. Bwana atatenda. Bwana anaenda kutenda. We declare unity. Hallelujah. Tunatangaza umoja. Tunatangaza ufanisi. In Jesus' name. Tunatangaza ujao. Katika jina la Yesu mtakatifu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Understood, Master. Kuna msichana hapa. Gloria. Ambaye aliingia kwa Illuminati. Katika jina la Yesu. Na huwa anatumwa kwa hii kanisa. In Jesus' name. Surrender mbele za Bwana. Shiachilie. Kama hapana, utapata mapigo. Shiachilie mbele za Bwana. Mahali penye upo, surrender mbele za Bwana. In Jesus' name. The name of Jesus. In Jesus' name. Hata kama hajakuja, Bwana anamwomba anamfuatilia. Anamfuatilia. Ni msichana mdogo tu. Ni msichana mdogo tu. Ingizwa hata bila kuchuma. Namuona amevaa nguo nyeupe. Nuriete pasa. Na ni mdogo si mrefu. Nuriete masa katarara. Bwana anakuona. Watu wanatumalizia watoto. Utoke kwa mashetani. Liminati inatumalizia watoto. Liminati inatumalizia watoto. Baba teketeza Illuminati. Baba teketeza Illuminati. Yehova teketeza Illuminati. Kumoto wa roho. Kumoto wa roho. Thank you. What do I want?